kukaribisha timu zote ambazo zimekuja hapa. Hizi ni timu pulling level, yani pulling level ni kama zote. Tumewatawa hizi timu kwa sababu Kembe zingine ziko mbali ingine ambayo iko hapa. I think next weekend sasa tutakuwa tunakuja pamoja kama sub county. Mchezo hii itafanyiwa hapa sub county county na Ringa, kwa sababu Ngome is a powerhouse kwa mambo ya michezo. Sisi tumejiandaa, Term 1 games tumefanya vizuri sana katika drama, the top four of us. Science tumefanya vizuri sana, tumeenda hata sasa outside Kenya. Sasa Term 2 games tuko na football, tuko na volleyball, tuko na rugby pia, na tumejiandaa vizuri. Nimekuwa nikiangalia football yetu, our entire team kubwa ilienda last year, wengi walikuwa form 4. Sasa this year tumejaribu kutrain form 1 na form 2 mainly, na nimekuja nimeona wanacheza vizuri. Kwanza vijana, nimeona pasi zao ni mzuri, wanaonana uwanjani vizuri, wadogo wako vijana wadogo sana, lakini nimeona wanaonana wanacheza vizuri, connection zao ni nzuri na nimefurahia. Sisi tuko tayari host mechi hizi zote, ziwa za kaunti, ziwa za regional, kwa sababu tuko na vifaa, tuko na viwanja, football tuko na viwanja 4, volleyball tuko na viwanja 6, rugby tuko na viwanja 2, rugby tuko na viwanja 2, volleyball tumesema ni 6, hata netball tuko nazo. Kwa hivyo tuko tayari, tunajaribu tu kuboresha hii viwanja kuhakikisha kwamba tumeleta hapa utilities kama maji mahali pa kutusaidia. So tuko na security mzuri. Mwalimu, umesema kwamba miundo msingi iko sawa sawa, kwa sababu wewe jinsi unavyojua ya kwamba pia wewe unapenda spoti na pia una timu yako ya nyumbani. Labda una labda watu ambao community itarajie nini kutoka Bungoma High School? Tunawakaribisha kwa entertainment, wajionea viwanja vyetu, gate ziko open, wanaweza wakaingia waone. Kitu ambacho tunauliza tu kwamba wakija hapa kuja kwa mwao na nia njema, kuja wa watch mpira, kila mtu asupport timu yake, because hata hawa the community around pia kila mtu hapa na timu yake. Kama timu yao ni Bungoma High School, pia mimi nitafurahi kwa sababu watakuwa na wanatuona support mimi na walimu wangu. Lakini sisi kama shule tumejiandaa, security iko imara, wale ambao wanakuja wakuja na mzuri waone Mzuri. Ujumbe wako kwa washikadau wa spoti katika shule za upili? Ujumbe wangu kwa wanaspoti na washikadau wote wa meji hizi ni kwamba tuchezeshe wanafunzi. Kila mtu ako na nafasi yake. Nafasi hii sasa ni ya wanafunzi, wale ambao wanasoma. Watu wasileta hapa kuchezesha outsiders, watu ambao walimaliza shule, wananyima watoto nafasi yao, wananyima wanafunzi nafasi yao. Hii nafasi ni ya wanafunzi, tuchezesha wanafunzi. Mimi mmeona football nachezesha watoto wadogo, form 1 na form 2. Kuna haja gani leta mtu mzee akuja hapa avaa uniform na mchezaji wa Bungoma hizo? Nataka niulize tu walimu wenzangu, washikadau wenzangu, tupatie watoto wanaosoma nafasi ya kuonyesha vipao vyao. Hiyo ndio mimi nalia tu. Kwa hivyo mwalimu, pia wewe unakubaliana ya kwamba coaching inaua talanta ya watoto? Inaua coaching, inaua feeding na msumi inaua. Tupatie na watoto because talanta inalipa. Sasa huyu mwanafunzi ndio yeye anakuwa, tutampatia nafasi yeye talanta yake imulikie. Yeah, kwa sababu sports pia zinasaidia academics. Utapata mtu ambaye anafanya vizuri katika sports, anafanya vizuri katika